Pepo na Kasumba ya kwamba katika kaunti ya Meru haina wasanii wala walio na kipaji cha kuimba. Lakini mambo hayo yanabadilika, kundi hili likibadilisha taswira na dhana zilizopo mjini Meru. Kuna Jehoshaphat Kemaita alikuwa anafanya mtindo wa reggae, lakini anaunga vitu zingine different, mambo ya kanisa, muziki, consciousness. And then mimi na Faith Ziki tulikuwa tunafanya hip hop, crank, gospel music. And then kulikuwa na Falaki, Mr. Soming and co-producer. Ameru, Ameru, Falaki. Wanaamini wao ndio wasanii wa kwanza kutua kutoka Meru na kujulikana jijini Nairobi. Wasanii wa Meru tumejaribu sana, tumeenda kurekodi in so many studios, tumefanya so many areas, lakini ile issue kubwa kabisa imekuwa pale ni marketing. Inakuwa basi tukifanya mziki wetu unapata mtu ana album, lakini mahali pa kwenda kuuza bado haichukuliwi vile. Sisi ate baite atwezi rhyme sina hata kani tema mate, lakini batize bere rockers bakuita gitari go kinya bato go take over. Vijana hao wamejizatiti kutumia mitindo mbalimbali ili waweze kuwasilisha ujumbe. Kwa sababu hapa hivi tuna concentrate na different areas. Like for instance, tukiangalia sasa tunahitaji hii imbo ku communicate kwa kila nani. Tukiona ni reggae, basi tunajua reggae itatarget watu wengi. Tukiona ni hip hop, basi tuna pass message kwa vijana. So sisi hakuna mtindo wa kuzifanya, tunafanya hip hop, reggae, lingala, zouk, mtindo wote sisi tunafanya tizi. Wao hutunga na kuandaa mziki yao katika studio za Sony Records. So tuna record kutoka Isiolo Marsabit mpaka huku Embu, Isiolo, Chuka, Maua, hizo hizo zote ni sisi tunakaa. Nyota yao imeangaa zaidi kutokana na juhudi zao, kiasi cha kwamba walipewa jukwaa katika tamasha la Safaricom Live, nafasi iliyowapa sura mpya katika sanaa hii. Pale tulipata exposure sana, tukafanya practice. Ile kitu ingine ni kuwa serious in music, sababu pale imekuwa mziki ulipi, pale unapata jamaa amefanya mziki for 20 years lakini bado hajasikika. Okay, na kitu ingine tulilearn ni kuwa watu wa nyumbani wanaweza kuappreciate, because wasanii walikuwa wanaogopa sana, wanasema nini, napanda stage moja na wasanii wakubwa. Lakini on that day si tuliingia tukapata real love kutoka nyumbani, support. Kinacho wakera zaidi ni kutotambuliwa na viongozi wa Meru. Tukiraise issues, they don't want to identify them. At actually, sijui kama kuna mwana joke na jist. Tumejaribu kwa approach some of them, tumejaribu kufanya like shows ya kuambia youth, wachana na drugs, mna invite to Duncan. Sile kwa pale ni vijana meungana, lakini kuna kikundi cha vijana kinaitwa Meru Youth Arts Program, MYP. Ando vijana wamekuwa wakiendana shows pale, wanaita watu wengine leaders wakuji. Sito kwa ni vijana wanasupporti vijana, tunafanya shows, tunafanya kasa hii. Wameshikana na Red Cross ya Meru, wana mobilize food wapeleke places kama Garaka, kuna watu wana njaa. Kwa sasa azma yao kuu kundi la Ameru Crew ni kuwashirikisha wasanii kutoka mikoa tofauti ili waweze kujulikana na kutambuliwa zaidi. Tushikane mavijana kutoka Meru, Kisumu, Coast. Because hata sisi tunataka kwenda kuvisit places kama Coast. Tunajua tukifanyiza collab, tushikane pamoja, that's when tutainuka tukiwa zote. Yeah, so tunasema wale wako nje pia wakuje na vitu shikane. At least hata Meru bana hiyo story ya kusema kuna wasanii ya go down. Na kabla kukamilisha, nilikuwepo jijini Dar es Salaam na nikakutana na mtoto wa mama Saidi Chege Chigunda anayetoa kilio cha mtu mzima. Kwa sababu ya kunifanyia haki siwezi kumsamehe. Nipata mwanamume naye yeye mwenyewe. Ukiona mwanamume wa TMK analia jua mambo yamemzonga. Eve naye akiwa jijini Mombasa anajitetea vipi? Mimi nilimwambia sina ubana yeye, despite hizo vitu zote ameniongea, amesema sina ubana yeye na nimemwachia Mungu. Hivyo ndo nilimwambia Chege. Sikumwambia Chege nisamee, hapana, hiyo ni uongo. Nilimwambia alinikosea na nikamkosea na mimi nimemwachia Mungu. Hivyo basi, shabiki wa Mombasa, usimtarajie msanii Chege Chigunda hivi karibuni.
Sasa yeye kuja Mombasa hiyo si shida yangu. Kwani manake akikuja Mombasa kwani anakuja kunifurahisha mimi? Na mimi sina ubaya na yeye kabisa, zote aliongeza mauongo aliongea zote na yeye anajua mali kweli upo. Mimi nafikiri alinifanyia kitu ambacho sio kizuri. Walikuja yeye na askari wawili wakanichukulia simu yangu ya iPhone ni milioni moja na laki moja Tanzania, wamemchukulia hela zangu 45,000 ya Kenya. Hiyo ni sababu ya mimi kurudi tena Mombasa kwa sababu ya Peter Adams, Cheche za Burudani, KTN leo Jumamosi.